Kwa majina naitwa James Wanambisi Mulongo. Niko Boma hili nasimamia upande wa chakula, catering, na nataka tumejiandaa vya kutosha. Kuna chakula ya kutosha kwa wageni wa siku ya leo. Kitu tu nataka kuomba wale ambao wanakuja leo na hata kesho, hatutaki furuku kwa hii masishi. Kama mtu ana nia yake kutaka kuharibu hii matanga, angoje mama yake akufa ama yeye akufe, mandugu zake wafanye furuku kule. Lakini hii Boma tunataka tuwe na amani, ili mwenda zake hakukuwa mwanasiasa, hakukuwa anatusi watu. Kwa hivyo sisi tumeongea na familia na mama mchane, tumekubaliana ya kwamba kama tunachua fulani anakuja na anaweza haribu hii matanga, heri hata tumkatalie huko Matunda aruti penye anatoka, lakini hatutaki furuku hapa. Nasikia kuna watu wamejipanga, sijui wananunua masikuru ili wakuje nazo, lakini pia serikali tumewaambia wako macho. Kwa hivyo tumejipanga vizuri. Nika hapa na chairman wa komiti hapa nyumbani, Bwana Samson Akute, pia ataongea. Huyu ni ndugu ya marehemu na hao wote. Kwa hivyo hapa tumejiandaa vya kutosha na tunaalika watu wote wache. Tusindikishe chairman kwa njia mzuri. Asante. Asanteni sana. Mimi jina langu ni Mhandisi Samson Akute. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati hapa nyumbani. Vile mwenzangu amesema, tuko tayari kwa mipango ya leo. Tutakuwa na mkutano mkubwa sana hapa leo. Tutakuwa na wajumbe kadhaa wataongea, sababu kesho ni state function. Kwa hivyo kuongea ya watu wengi itakuwa si nafasi kubwa. Vile mwenzangu amesema, sisi tuko tayari. Na sisi ni jirani wa marehemu. Na marehemu alikuwa mtu mpole, hata maneno mengi. Na sisi tutamzika kama jirani wetu mwema, baba, watoto na mwenzetu. Kuna security ya kutosha. Kwa hivyo sitarajii utakuwa na furugu hapa. Tuna security ya kutosha, tumeleta maaskari wa kutosha na NYS wako hapa. Kwa hivyo tunaomba letu ni kwamba watu waje matanga, wasiogope. Especially leo na kesho waje kwa wingi, ili tukiwa na wageni tushirikiane pamoja kwa matanga ya leo. Sasa mimi sina wasiwasi wote kuhusu furugu na mambo mengine. Tuna security mingi sana hapa. Kwa hivyo tuko tayari, tunangojea wageni waache tuanze kazi yetu ya leo. Tunaanza ipate saa 4. Na program ilikuwa kuanza saa 3. Saa 4. Ni nini kinachelewesha shughuli ya leo kwanza? Hakuna kuchelewa. Tuko saa 4 tutakuwa tayari. Unajua tutaanza na familia kuongea, watu wa familia, tukingojea wageni wengine kuingia tuende na program. Lakini kuongezea tu saa 4 mwili inapelekwa kule, tuko tunaingia kwa nyumba tupangilie vile mwili inatoka na familia. Tumengoja watu wa kanisa wache, sababu kwetu kimila yetu lazima waende waombe kwa nyumba ndio tutoke na mwili na familia ya mwenda zake ikiongozwa na mchane. Sasa tuko tayari kabisa, tuliambia watu saa 4 tunaanza na tunaanza saa 4. Tunangoja tu wale wanatengeneza tents hizo wamalize. Hata nimekuwa kule na pia nawaomba hata nyinyi mnaweza pita pale mchionee na macho kuliko kuambiwa. Asante. Tunatarajia wageni wengi, hata kuna wapunge wanakuja na choppers, wamenipikia. Nimewaambia tuko na space ya kutosha choppers kulandi. Asante. Asante. Kwa majina ni Emmanuel Wafula Chepkat, ambaye aliyelala ni ndugu yangu, na ningependa kuwakaribisha wote katika Boma hili. Hili ni Boma letu, Boma la mwenda zake. Kila mtu anakaribishwa mahali hapa, akuwe mwenda simu, akuwe nani. Tunawaomba wote wakuje na wamulie ndugu yetu ambaye amekuwa mwenyekiti katika nchi yetu ya Kenya kwa upande wa maamuzi ya IEBC. Na pia nawashukuru media wote ambao mmekuja hapa. Tunawakaribisha sana, mkae kwa amani mkichua ya kwamba muko katika
boma ambalo ni boma la amani. Upande wa familia pia ningependa kushukuru familia ya Mwendasake, ndugu yangu Wanyonyi Chepukati, na pia mandugu zangu wote ambao wako hapa. Ningependa kusema ni asanti. Wajiandae tunapoingia katika ibada ya siku ya leo, tukue kwa amani, tuongee kwa amani, tumulie ndugu wetu kwa amani, na tuweze kuwalisha wakeni wa ndugu yetu ambaye alikuwa ni mpendwa wa nchi mzima, sio mpendwa wa familia peke yake. Tuwakaribishe na tukaribishe kila mtu. Kwa yote pia ningependa kuwashukuru kamati ambaye iliweza kusimamia mipango hii. Ningependa kushukuru viongozi wetu wa nchi. Ningependa kushukuru pia serikali imetumisha amani mahali hapa. Tumekaa kwa amani, hatujaona furuku, na ndugu yangu alisema ya kwamba kulingana na hali jinsi ilivyo akitoka katika dunia, angependa kuwa na siasa kwa matanga yake, ambapo alisema ya kwamba yeye mambo ya siasa hawezi kuhusiana na mambo ya siasa wala furuku. Yeye alikuwa muamuzi kama referee uwanjani. Asanteni sana na wakaribisha nyote katika ibada ya leo. Tunapoendelea nashukuru na tunaombea Mungu, na Mungu airehemu roho yake. Chepukati amevipika vita vilivyo vizuri, imani ameilinda na mwendo ameumaliza. Mungu wa amani airehemu roho yake. Labda tu kabla hujaondoka, labda tu ile gani ambayo unayo kuhusu ndugu yako ambaye ameondoka Chepukati, ile unakumbuka kabisa? Ndugu yangu Chepukati ni ndugu ambaye tulikuwa tunapendana sana, tulikuwa tunakaa kwa pamoja, na alikuwa ni mtu ambaye anapenda ukweli. Na yeye hakuwa mtu wa mambo mengi. Alikuwa ni mtu wa kunena na kutenda. Na akiongea jambo moja, kisha ukienda kombo, yeye unyamaza. Hawezi akajibu, na utajua ya kwamba ameweza kubali ama amekataa. Hiyo ndio ilikuwa uamuzi yake. Na tena alikuwa mtu mpatanishi katika familia. Tumempoteza shujaa, tumempoteza mtu wa amani, tumempoteza kiongozi katika familia yetu ya Babutu. Sasa nawashukuru nyote. Asanteni sana. Na mimi naitwa Morris Matumbai. Nimekuwa kwenye committee hapa Kitale, na pia the late chairman ni jirani, na yangu tu ni kusema ya kwamba tunakaribisha kila mgeni atakayeingia mahali hapa, ingawa tuna lile joto la siasa, na alikuwa muamuzi katika mambo ya siasa kama refa, hakukuwa upande wowote, na ndiposa iwe ni mtu wa chama cha namna gani, sisi hatutasema upande fulani ukuje, upande fulani usije. Tunawakaribisha wote, lakini lile la msingi na tujiulize wanaokuja wanakuja kufanya kitu gani, kwa sababu ni matanga, na tunaamini ya kwamba yatakuwa matanga ya amani, na bila shaka tuko na hii security ambayo iko, sio kutisha mtu yoyote, lakini ni kuhakikisha kuna usalama wa kutosha. Kwa hivyo sisi kama wakaazi, kama majirani, sisi tunakaribisha kila mtu. Haikosekani kasoro katika matanga kama haya. Pengine na unajua pia wale goons, ama naweza kuwahitaji wale wanapenda kushapikia mambo ya siasa, bila shaka wataingia, lakini tunawachukua pia kama wageni wetu, sio maadui. Kwa hivyo yeye wataomboleza watu watapaka zote. Kuhusu marehemu, alikuwa ni mtu ambaye ni vigumu sana umsikia akicheka. Atatabasamu tu na mambo yake ni machache, na anachukua kila mtu kwa level moja. Kwa hivyo tumempoteza, hata hatukutarajia iwe mapema hivyo, lakini hali ya Mungu haina kukosolewa. Tunakubali Mungu airehemu roho yake na iweke tu mahala pema pake. Nasema asanteni. Thank you.